Sheria inasema kwamba kabla mwaka 73, kabla mwaka 2009 sheria ilikuwa hairuhusu bodaboda kufanya shughuli ya biashara ya abiria, ubebaji wa abiria. Lakini baada ya mwaka 2009 sheria ilipitishwa na bunge ikaruhusu mtu yoyote mwenye uwezo wa kununua hicho chombo anaweza kununua na kufanya biashara ya abiria. Sasa maana yake ni nini? Kwamba kama umesharuhusiwa, sheria inaruhusu, fursa ilionekana kabla ya mwaka 2009 kwamba watu wanaweza kununua bodaboda, pikipiki hizo wakafanya shughuli za usafirishaji wa pikipiki na kujipatia kipato. Sasa kama sheria imeruhusu, maana yake ni nini? Inachotakiwa sasa hivi ni kwamba mtu kutii sheria. Baada ya serikali na bunge kupitia bunge kuhalalisha usafiri wa bodaboda kuwa usafiri rasmi kwa ajili ya ubebaji wa abiria, sasa yoyote mwenye hicho chombo anahusika, anapaswa na sheria, kutii sheria kwamba anatakiwa kuwa na leseni ya usafirishaji wa abiria kwa hicho chombo. Sasa sisi kama SUMATRA tunahusika na usimamizi wa vyombo vya majini na nchi kavu, tulipewa hilo jukumu na bunge. Baada ya kupewa na bunge, sasa kutokana na uhaba wetu wa wafanyakazi, tukalikamilisha hilo swala kwa halmashauri husika kuweza kufanya kazi kwa niaba yetu. Kwa maana hiyo, mimi nikiwa natoka Mara tulihamasisha mkoa wa Mara, halmashauri ya Musoma mjini, nao wameweza kutii. Shughuli rasmi ya ukataji ilianza kwa kishindo mwezi wa 5 ambapo waliweza kukusanya zaidi ya milioni 10. Mwezi wa 6 waliweza kukusanya zaidi ya milioni 6. Huu mwezi wa 7 mpaka sasa hivi ni zaidi ya milioni 5 na mwezi bado haujaisha. Kwa maana hiyo, ukichukulia mgawanyo wa hicho kipato, ukiondoa fedha zinazotumika kwa ajili ya maombi ya leseni 2,000 kwa kila leseni, ina maana hela inayobaki yote, kwa mfano kwa pikipiki ya magurudumu mawili ni shilingi 22,000, ukiondoa 2,000 ni 20,000 inayobaki. Hiyo 20,000 inayobaki inakwenda kwenye halmashauri, 20,000 inayobaki inakwenda kugawanywa kati ya halmashauri husika na SUMATRA. Kwa maana hiyo, katika kila shilingi 22,000 ukiondoa 2,000 ya fomu ya maombi, 10,000 itakwenda halmashauri, 10,000 itakwenda SUMATRA. Sasa manangu ni nini? Kwenye kikao diwani alisema kwamba hela yote ya serikali si ndogo. Inawezekana ikawa ndogo kwa wengine, lakini kiuhalisia hela yote ya serikali si ndogo. Kwa katika kila shilingi 20,000 ni kwamba halmashauri inapewa 10,000, SUMATRA inakwenda 10,000. Sasa kwa mtazamo huo kwamba tukichukulia mfano wa Musoma mjini wamepata si chini ya milioni 10 kati ya mwezi wa 5, mwezi wa 6 na huo mwezi wa 7 inazidi milioni 10. Kwa maana katika kusukuma gurudumu la maendeleo kwa wilaya ya Rorya, wakifanya hivyo milioni 10 na zaidi si ndogo. Kwamba waheshimiwa madiwani, kutokana na kwamba wao ndio wawakilishi wananchi, wawasaidie mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, RPC, mkurugenzi na SUMATRA kwa ujumla kuweza kusukuma ili swala liweze kutekelezwa na wananchi. Lengo lenyewe ni kwanza kutambulisha SUMATRA. Inawezekana mwingine hawajui SUMATRA ni nini. SUMATRA ni mamlaka inayodhibiti usafiri wa nchi kavu na majini. Na kwa nini tuko hapa sisi SUMATRA? Tuko hapa kwa lengo kubwa la waendesha bodaboda au waendesha pikipiki. Nakumbuka kipindi mmekuja kipindi cha ARAT, mkutano wa ARAT. Kuna mwenzetu wa SUMATRA kutoka makao makuu alijaribu kuendesha kwa ufupi kwa nini madereva bodaboda au madereva pikipiki waingizwe ndani ya SUMATRA kwa ajili ya kupatia pesa. Hii sheria ilianzishwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2009 kutoka kwa sheria mama ya mwaka 1975 kuanzisha rasmi bodaboda au pikipiki zianze kufanya biashara au kutoa huduma kwa abiria. Sasa lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa ni kuhamasisha au kuwakumbushia, kwa sababu tayari kuna kitu kinachoitwa memorandum of understanding ishakuja ndani ya halmashauri ya Rorya. Nadhani mkurugenzi alisaini na baada ya kusaini akapewa majukumu. Lakini pia tumekuwa tukitembelea mkurugenzi na siku moja pia tumemtembelea mkuu wa wilaya kumkumbusha hilo kwamba peke yetu SUMATRA hatuwezi tukaifanya hiyo kazi kwa sababu mkoa tuko wachache. Na ndio maana majukumu yalikaimishwa moja kwa moja kwa halmashauri ili wasimamie. Wanasimamiaje sasa?
kuna viwango ambavyo vimewekwa na SUMATRA kisheria kwamba bodaboda zenye magurudumu mawili tozo yake ya leseni, ile sio kodi, ni leseni ya kufanyia biashara. Kama vile hizi gari zinazoanzia 700 kwenda juu wanakata leseni na ruti yake. Kwa hivyo bodaboda, vyombo vyote vinavyoanzia magurudumu mawili ambao kadi zake ni private, ni commercial, wanatakiwa walipie 22,000. Lakini kwa bajaji shilingi 32,000. Sasa tunachukua kwa vyombo vya bajaji kwa bodaboda zenye magurudumu mawili zikitosha 22,000, ile 20,000 toa 2,000 ya fomu tunagawana 50% inaenda SUMATRA, 50 inabaki kwenye halmashauri kwa ajili ya maendeleo. Lakini pia kwa vyombo vya bajaji ambao ni magurudumu matatu, wao wanatoza 32,000. Tukitoa 2,000 ya fomu inabaki shilingi 30,000. Ile 30,000 50% inabaki kwenye halmashauri, 50% inabaki kwa SUMATRA. Kwa hiyo sasa kikubwa ambacho tumekuja kuwahimiza waheshimiwa ni kwamba sisi kama madiwani, mkurugenzi na timu yake, mkuu wa wilaya, tuwahimize sasa kwamba ni sehemu mojawapo ya chanzo cha mapato katika halmashauri zetu. Tukishikana mikono wote, SUMATRA pamoja na halmashauri zetu, ili tuweze kuchochea maendeleo katika halmashauri zetu, katika kwenye vijiji vyetu, kwenye vitongoji vyetu na kwenye kata zetu. Peke yetu SUMATRA sisi hatutaweza bila kushikana mikono wote kwa pamoja. Mfano, katika manispaa ya Musoma kipindi cha nyuma walikuwa wanajivuta sana, lakini kwa kiwango kikubwa hivi karibuni wamefanya